Naam, karibu tena mtazamaji. Kenya ipo mbioni kununua meli ya kushika doria baharini ili kukomesha uvuvi haramu ambao mara nyingi unatekelezwa katika pwani ya Kenya, sehemu ya maji makuu. Kwa sasa ama rais Uhuru Kenyatta pamoja na viongozi wengine kutoka pwani pia wameshutumu uvuvi haramu wakisema husababisha Kenya kupoteza zaidi ya shilingi bilioni 10 kila mwaka. Viongozi hao wameyasema haya walipozindua rasmi meli ya kwanza ya utafiti katika bandari ya Mombasa. Serikali imekariri itaendelea kulinda maji yake makuu baharini dhidi ya wavuvi wa nyakuzi kwa kutumia chombo kipya ambacho kwa sasa kinaundwa ugaibuni na kitakapowasili kitatumika kushika doria pamoja na kulinda usalama wa bahari. We see unregulated, unlicensed, illegal vessels, but that's the best we can do, see them. We don't have the muscle as a country to move in and arrest them. None of these trawlers are owned by local Kenyan companies. We must age out these people and give youth employment in these kinds of situations. My government has availed funds for an offshore patrol vessel, which is already under construction and will soon be at sea. Badala ya Kenya kupata zaidi ya shilingi bilioni 12 kila mwaka kutokana na uvuvi wa baharini, waingia huko, wachukua samaki zetu, wanazifungia huko, inakuwa marked hapo, product of inchi fulani sitaki kutaja. Hali ya wavuvi kukosa vyombo mwafaka kuwawezesha kuvua ndani ya maji ya kina kirefu pia imechangia pakubwa kwa hali duni ya uvuvi katika bahari Hindi, na hivyo uvuvi katika bahari huzalisha tu 5% pekee ya samaki wote wanaovuliwa Kenya. Waliyesema haya bandarini Mombasa katika sherehe ya uzinduzi wa meli RV Mtafiti ambayo ni meli ya kipekee katika pwani ya mashariki ya bahari Hindi. Uvuvi haramu unaotekelezwa na mataifa ya kigeni katika maeneo ya Kenya, hali ambayo imewanufaisha ikiwaacha wavuvi wa Kenya maskini na uchumi wa Kenya ukikosa bilioni 10 kila mwaka. John Juma, KTN, bandarini Mombasa.